Seiran, mwigizaji mrembo, kwa sasa yupo kwenye mahusiano na Ferit, kiukweli kabisa kwenye maisha halisi. Unaambiwa Seiran aliachana na mpenzi wake wa zamani mara baada ya kukutana na Ferit kwenye tamthilia ya The Golden Boy. Je, hii kitaalamu tunaitaje? Ukitaka kusikiliza mkasa mzima, gusa hayo maneno yaliyo chini ya Wigram kuangalia mkasa mzima, jinsi tamthilia ya The Golden Boy ilivyosababisha penzi zito kati ya Ferit na Seiran na je, jamaa aliyetemwa ni nani. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Wigram ili kupata uhondo kama huu.